A top student in Kitutuchache, Kisii County, is on the verge of dropping out of university as the family struggles to raise the household contribution as stipulated in the university funding model. Victor Gato's family failed to raise 86,000 shillings for their student, who was sent home to collect the funds before completing his end of semester exams. As Maria Nyambura now reports, a section of leaders in Mombasa have seconded a proposal by the Speaker of the National Assembly, and that is Moses Wetangula, to collapse bursaries and scholarship programs into one. Samson Ogato and his family living in Nyakoe, Kitutuchache South, are making samosas for sale. Each family member has a crucial role to play to make the family business successful. Victor Ogato, the firstborn in a family of five, has joined in at a time when he's supposed to be completing the third semester exams at JKUAT. Victor scored an A plane in the 2022 KCSE exams and was admitted to the Thika-based university to study medicine. He's among the first cohort of university students who were given scholarships and loans through the university funding model that was introduced in 2023. But the family has since not raised the household contribution as required, making it difficult for their son to sit the end of semester exams. Akanyanganywa pepa mbili. Akaambiwa lazima school fees iandike zero ndio apewe hiyo mtihani afanye. Kuangalia balance 86,000. Nikasema uwi, kama nimeshindwa kulipa hii. Yeah, 20 ndatoa wapi 86. But sasa hiyo balance ilikuwa imebaki. Wazazi wangu hawawezi raise. Sasa nilikuwa nikakuja home nikawaambia sijafanya exam kwa sababu sijamaliza kulipa school fees. Under the funding model, Victor is expected to pay 36,000 shillings as fees. The government contributes 127,000 for scholarships, 49,000 as loans, and 25,000 for his upkeep. The family contributes over 150,000 as household contribution. Fees imekuwa mlima, tulidani serikali itatusaidia. Wakasema kwamba hakuna mtoto atafukuzwa. Lakini ilifika wakati wa kufanya mtihani huu wa mwisho wa mwaka, ndio tunastukia kuambiwa kwamba tuko na balance ya 86,000. Sasa mtapata wapi 86? Aki, nitapata wapi 86? Sasa tena hile nilikuwa nayo, nimechangiwa, nimepewa na wasaidizi. Tena mkora amechukua. Nimepaki tu bure, ata ndururwa sinaki. Victor's predicament and other needy students has ignited a new conversation on funding. A section of leaders in Mombasa are supporting the recommendations of the Speaker of the National Assembly to consolidate scholarships and bursaries into one fund. Manake taratibu ya kuona kwamba pesa hizi wataganywa watu kwa mpango kiasi kwamba isijakuwa mwanafunzi mmoja anapata zote na wengine hakuna hata mmoja ambao wanapata. Na kusiwepo na hali ya kwamba wengine hawataweza kujiunga na chuo kikuu kwa sababu hawana pesa. Kwa hivyo hii pesa ikienda kwa shule moja kwa moja, itakuwa ni rahisi kuimanage kutoka pale. The leaders want more measures to be put in place to deal with the challenges grappling the higher education sector in the country. Miriam Nyambura, Citizen TV. A family in Santon's Kasarani area in